Chadema na Watanzania. Tarehe 10 mwezi Juni 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitoa hukumu kwenye shauri dogo la kesi ya msingi namba 8323 ya mwaka 2025, ambapo ilieleza na kutoa amri 3. Katika kesi hiyo, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar kwa miaka takriban 15, ndugu Saidi Isa Mohamed, pamoja na wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama wa sasa, ndugu Ahmed Rashid Hamis na mama Maulida Ana Kom, ambaye ni mmoja wa waasisi wa chama, kwa pamoja wameshtaki chama wakilalamikia mgao wa rasilimali kutowapendelea Zanzibar, na hivyo wameiomba mahakama pamoja na mambo mengine, wakiwa wanasubiri shauri la msingi kusikilizwa, Chadema isimamishwe kufanya shughuli za kisiasa na kutumia rasilimali zake. Ndugu Saidi Isa Mohamed amekuwa kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar kwa kipindi cha miaka 15, na katika kipindi chote cha uongozi wake ameshiriki vikao vyote vya chama ambavyo vilipitisha mgawanyo wa rasilimali za chama kwa nchi nzima, na hakuwahi kuona shida yoyote. Sambamba na mama Maulida Ana Kom, ambaye amekuwa sio tu mjumbe wa bodi ya wadhamini wanaoishtaki chama, bali amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, ameshiriki na kuongoza vikao vyote vya mgawanyo wa rasilimali za chama katika kipindi chote. Hakuwahi kuona tatizo, maana kweli halikuwepo tatizo. Maazimio ya mgawanyo wa rasilimali za chama amekuwa akifanya kwenye vikao kwa kuridhiwa na wajumbe wa kikao kwa wingi wao. Kama chama tunaona jambo hili linakuja kipindi hiki sio kwa bahati mbaya, bali ni hila ya kudhoofisha msimamo wa chama wa no reforms no election, ambao unabeba hitaji la nchi na wananchi kwa kipindi hiki. Kesi hii ina msukumo nyuma yake wa watu wenye nia off. Mama Maulida Ana Kom, siku ya kikao cha bodi ya wadhamini tarehe 15 Mei mwaka 2025, aliwataja watu 3 waliokwenda nyumbani kwake kumshawishi afungue shauri hili la madai ya mgawanyo wa rasilimali kwa Zanzibar. Na kesho yake tarehe 16, mbele ya kaimu naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Gorugwa na wakili Edison Kiratu, aliwataja tena watu hao 3 ambao alisema walimfuata na kumwambia kuwa asaini barua ya madai ya fedha ili zipelekwe Zanzibar. Kwa maelezo ya mama Kom, hakuwa ameambiwa kuwa nyaraka hizo alizopelekewa na hao watu 3 ili azisaini zina maudhui ya kuiomba mahakama kuifungia Chadema kufanya shughuli za kisiasa. Mama Kom aliwaambia akina Mheshimiwa Amani Gorugwa kuwa alishangaa kusikia kuwa kesi imefunguliwa na yeye na wenzake wawili yenye hila ya kukiumiza chama, na yeye kama muasisi wa chama na mjumbe wa bodi ya wadhamini hawezi kushtaki chama. Aliomba mwenyewe ajitoe kwenye kesi hiyo. Kitendo cha mama Kom kuwepo mahakamani tarehe 10 Juni 2025 na kukana kiapo chake cha kujitoa alichosaini tarehe 16 Mei inathibitisha kuwa kuna jambo halipo sawa na ambalo lina msukumo lenye lengo la kukidhoofisha chama. Hizi hila na nia ovu tumezijua, na kamwe kama chama hatuko tayari kusujudia na kupiga magoti kwenye mambo ya hovyo namna hii. Tutapambana.
Sasa hapa ni vizuri nikafafanua kidogo jambo hili. Said Issa Mohamed amekuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu kama tulivyoeleza hapa kwa miaka 15. Said Issa Mohamed katika kipindi chote ambacho alikuwa kiongozi na mwenyekiti akiwa Mheshimiwa Freeman Mbowe hakuwahi kulalamika, na bahati nzuri mimi katika kipindi chote hicho nimekuwa naye kwenye kamati kuu. Nimekuwa kwenye kamati kuu kwa zaidi ya takriban miaka 13. Ni katika vipindi vichache tu vya miezi kadhaa ndio sikuwa kwenye kamati kuu. Hakuwahi kuraise hoja yoyote kuhusiana na mgawanyo wa Zanzibar au Zanzibar kudhulumiwa au Zanzibar kuonewa au mapato ya chama kubase bara kuliko Zanzibar. Mama Maulida Komu ni muasisi wa chama kama tulivyosema. Amekuwa mwenyekiti wa bodi, na kwa maana hiyo bodi ndio wenye chama, wao ndio wanaogawa mapato. Mama Maulida Komu ambaye ni mwenyekiti hakuwahi kulalamika wala kutaka mgawanyo mpya wa mali za chama. Licha ya hivyo, hii kesi imekuja baada ya sisi uongozi mpya tuliopatikana tarehe 21 mwezi wa kwanza kuingia madarakani. Watanzania watakumbuka kwamba sisi tuna miezi kadhaa tu ofisini. Tulichaguliwa tarehe 21, kufika mwezi wa 3 wakamkamata mwenyekiti. Ina maana mwenyekiti amekaa kwenye madaraka akiwa nje kwa chini ya miezi miwili tu, na sasa leo unaweza kusema ni takriban miezi 4 na sehemu tuko kwenye uongozi. Tangu tuingie madarakani hatujawahi kununua wembe au hata kijiko ambacho tungestahili kuwagawia Zanzibar, labda ionekane tumewagawia kwa kupendelea bara. Hatujawahi kuangalia mgao upya, labda redistribution, labda mtu angesema kwamba sasa tumeingia uongozi mpya umebadilisha mgao ulivyokuwa unaenda. Kama ni ruzuku iliyokuwa inaenda Zanzibar inaenda vile vile. Kama ni mgao uliokuwa unaenda Zanzibar unaenda vile vile alivyokuwa Said Issa Mohamed, alivyokuwa Mama Maulida Komu na ulivyokuwa uongozi uliokuwa chini ya Mheshimiwa Mbowe. Sana tulichofanya, kuna magari ambayo yalitolewa au gari iliyotolewa kwa ajili ya Zanzibar, na kwa sababu lilikuwa linatumiwa na aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar huku bara na akawa analitumia huku, sisi tumeamuru, uongozi mpya umeamuru livuke liende Zanzibar, litumike likiwa Zanzibar, kwa sababu naibu katibu mkuu aliyekuwa huku, aliyekuwa Zanzibar ni kama alikuwa anakaa bara, kwa hiyo akawa anatumia hili gari likiwa huku bara muda wote ambalo lilipaswa kwa Zanzibar. Sana tulichofanya sisi, tumeamuru hilo gari livuke, ambao ni Ford mpya, iende Zanzibar, itumike ikiwa kule Zanzibar. Kwa hiyo hatujawahi kufanya mgawanyo mwingine wowote wa mali, labda kutazama au kufanya nini kama nilivyoeleza. Sasa inakuwaje watu ambao walikuwa kwenye madaraka, watu ambao ndio walikuwa wamegao, ndio waliofanya huu mgao, watu ambao ndio wamekuwa wanasimamia chama kikiwa hivi, leo baada ya kutolewa madarakani kwa njia ya kura waone kwamba huo mgawanyo sio sawa? Ndio maana tunasema hizi ni hila za kwa kutumia hawa watu kujaribu kuzuia operation ya no reforms no election. Na hizi hila hazisimami peke yake. Mojawapo ni kumkamata mwenyekiti, nyingine ilikuwa ni kuzuia ruzuku. Mtakumbuka kuna kesi iko hapo inaitwa kesi ya Mchome iliyopelekwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Hii yote ni kujaribu kudestabilize chama kishindwe kufanya shughuli zake, hasa shughuli za kusukuma hitaji la Watanzania ambalo kwa sasa ni no reforms no election kama tulivyoeleza. Na nieleze kwa kina zaidi, watu wengi wamekuwa wakisema kwa nini Watanzania hawajitokezi kusimamia mapambano, kuwa tayari kupambana. Lakini Watanzania walikuwa hawako tayari, kwa sababu kama watu wenyewe wanasiasa ndio hao wanasema hawako tayari kupoteza ubunge au diwani au vyeo kwa ajili ya Watanzania kupambana. Watanzania wako tayari kuunga mkono watu wanaopambania maslahi yao
ndoto zao. Sio ndoto za wanasiasa kupata ubunge, sio ndoto za wanasiasa kuwa marais, sio ndoto za wanasiasa kuwa madiwani. Watanzania wanaiunga mkono Chadema kwa sababu wanajua iko tayari kwa ajili ya mapambano ya kubadilisha maisha yao. Na hapo ndipo Watanzania sasa tunawaita wasimame na chama chetu ambacho kiko tayari kwa wanasiasa wao kuforgo ubunge, kuacha udiwani, kuacha urais kwa ajili ya kuunganisha nguvu na tubadilishe nchi hii. Kwa hilo ni la kwanza.